when you never get a black vote clean. Because you forfeit an opportunity of leadership. Ukiambia uko vizi, act. Can you act so honestly and become the best without undermining your boss? That is a test of opportunity. Na ile kona ni opportunity, by the way. Alipomoa KANU one time, pap, akatoka na Kalonzo, Nkinu, Saitoti, Nyachai. When we were waiting for him to declare himself, he said, you pack it up. Haki kijana ukiwacha hiyo opportunity ya wazazi. Wazazi wako na nguvu ya kukuzomeza, unalende ujinga, unakaa kwa dorozo, unalala kuku. Wacha wakati utapata the scholars wanafanya engineering, utapata kule vijana wajui nyuma wala mbele wanafanya law. Wakati unalete ujinga ya corruption utakufunga mpaka usahaulike. Wewe bwana tumia hiyo opportunity. Me, I didn't have such an opportunity. I didn't even want to go to school, and my mother really motivated me not to go. The same mother. So my father was the only one, but he was working in the tiaste. Siku moja assistant chief moja akachaguliwa huko kwetu. He was so strict and passionate for education. Vijana so many. Nikipata mtu aende shule nitamua. And I was around the street 11 years. That's the under one. Siku moja akaita watoto sasa kwa shule akambia, wewe mama yangu ndio wewe. Watoto yako hawaendi shule. Wewe. Wacha ndakuja. Mama yangu kufika jioni akaniambia chief ni mbaya. Hepa hepa yeye. Wale wale wiki bii. Wale wale. Waya chief tupata siku moja tukapanda miti cha lichaba mmoja chini kwa example. Tukasema huko juu Mungu, Jumapili kanisa, Jumatatu shule. Lakini hatukuenda shule tena, tulikuwa wasefu. Jumatatu hatukuenda. Siku moja tunatoa samaki kwa mtu. Vijana watatu wakapita sisi, kwa tukaambia, nini? Nasema chifu bwana. Sisi tulianza mpimo. Kufika kwa shule ilikuwa break time, tukauliza msichana mwingine Sofia. Standard one ni wapi? For you to succeed, number two, make use of every opportunity. Wakati yuko kazi bwana ndugu yangu, use that opportunity to invest, to educate your children. Waya kutumia opportunity. Kusumbua watu, opportunity, kufanya ABCD. Invest and educate your children. The Bible says this is a reward. Social scientists tell us that at the age of 0 years up to 20 years, it is known as developmental period of a human being. If you don't learn anything up to 20 years, we shall have it. If you don't learn English pronunciation effectively when your language acquisition devices in your brain are active 16 years below, you'll never learn English. If you don't get saved at 0 years up to 20, kuokoka ni wakati accident imekuepa kidogo, wakati yuko hospital. If you don't learn honest, if you don't learn anything good up to 20 years, it becomes a forgotten chapter. You learn through experience. English is fun. 0 years to 7 years, a human being can acquire up to 7 languages perfectly exposed to him by environment. At 16 years, it reduces. At 20 years, language acquisition device closed down and you acquire what we call language fossilization process. At 56 years, language acquisition device revive. That's why when you are old, you speak good English yet you fail in school. Are you getting me? 20 years, up to 44 years is known as human investment period. Where you invest in educating your children, you invest in buying a plot, you invest in going for masters, you invest in having a good shop, you invest. 44 years up to 55 is known as heavy expenditure period in human life.
That's why hawa watu ni corrupt sana kuiba iba. Wanaona maisha inaelekea kuisha na hakuna kitu ya maana. You spend through the parallel of children. You spend through wezi kupeleka mtoto yako kwa zimbaya na amepata B+. Weka hii engineering. Waje kutafuta vitu rahisi. Rahisi hakuna kitu. Peleka hii engineering law nini? Mambo kuisha. Waje kuenda kuomba kama maskini. Mnisaidie tu. Hii wewe ni tajiri. Mungu amekubariki. Mimi sio maskini. Mungu amenibariki. Yuko sala. Kuna watu hawana sala. Hana sifiwe. Yes. That's why I was telling my girl, umeitwa wapi akasema engineering. Na wewe unataka nini? Medicine. Bas, wewe ni discipline tu, enda medicine. Mimi nalipa kwa niko nini? And I was not a senator. Kwa napata mshahara yote. Ni nani? Kwa niko nini? 55 years up to 65 years. Social scientists say a parent will be doing two things. If you educated your children and nurtured very well, you will be celebrating life. If you pamper them, they become careless, they leave school, wanakuwa mungigi, you will be regretting existence. Wakati kama unasikia wamefungwa, wengine wameiba, mwingine amelete bibi, mwingine ana network kwa university, mwingine ameoa kwa university. At 60 years up to Jehovah Jireh, come and take me home, you'll be doing things. You'll either be blessing your generation. Watoto wamebarikiwa, wako vizuri. Nambia, leteni wachukuni wabariki. Or you will be cursing them. Unasema, eh? Ukisikia wakati wa gari inakuja kwako ni polisi wanatafuta. Lakini kama umesomeza na kuwatengeneza gari ikikuja, unasema ni Atieno ama ni ya Pechuan, ama ni ya Gibet, ama ni ya Jerome. I like, by the way, the boy was called Barasa Gitao. The beauty of our country. High breeding through cross breeding through by refusing tribalism, marrying at, if you marry somebody from your village, you are an entitled character. Marry a cross. Marry. See, my grandmother was easy. My grandfather was intelligent, by the way. So what are you supposed to do? If you don't educate your children, you will be cursing. Gari itakugonga. Lakini hakuna gari inagonga waende barabara wako huko kwa pombe huko kwa. So we must educate. Lastly, I've said success is capturing opportunity at the right time. Success is working with Jesus. Success. Wonderful. The last out of seven, I'll say the others later, not today. If you want to succeed, avoid a life of making excuses. You're a man enough. Tackle your issues. Kuna vijana hapa wakikula mingi ndio hiyo tumbo inamuuma. Oh, unalia hapa. You're a man. Tackle your issues. Naona Uhuru alisema siku moja. Ali twangwa kwa shule na form 3 akaenda kwa zimu akasema dadi wanatuchapa. I like mzee Jomo Kenyatta. Aliwaambia mmechapwa ndio. Those are the fights of your generation. I fought Mau Mau. Pambana. Najua kuna wamama hapa wanaenda shule nasema nitatoa nguo. Nasikia walimu wanachapa watoto wangu. Acha hiyo maneno. Acha wanaume waundwe wakue wanaume. Why excuses, Wana? Oh, you know, oh, you are a man. Develop yourself as a man. Men like Wood went up to Hague and came back. Okay, I'm behind kwa mwalimu wa discipline unagojoa yote hapa. You are a man. Can you tell your neighbor I'm a man? Huh? Tell your neighbor you are a man. And men live beyond the physical, biological. Wacha mchezo. Bana asifiwe. Ukifinywa na walimu upate yeye waje kutangazia mama ukienda nyumbani. Wanatuchapa kama barazi ya ngongo. Wacha hiyo. You are a man. The teachers who are handling you are professional. They are not mungigi kak.
Waya kutuletea. Unajua mimi ni PTA utumishi. Na kuna wakati vijana wanalia wakati wa visitinga. Tunateswa, tunaamushwa usiku. Gambia, stop! Big babies. Nonsense. Hata amufai kulala. That is the class. That was the class in utumishi who was number one, number two Republic of Kenya. Nataka kupembeleza hapa. You wash the clothes of your boys at home. And he is the only boy in your home. Are you God to protect him? He's under the hands of God. Wacha oshe nguo zake. Vijana wako nyumbani. I like my mother. She was stubborn. Anasema kama amupigi chakula, utalala hivyo. Na alikuwa amekunywa pombe yake anataka. I mean, she was attracted to the very dangerous. Ndio nilichoka kupiga chakula nikiwa very young. Teach them to cook. Who else will go to university and get concubines who are ready to eat all their pocket money? Let them wash their cheeks. Yes. Wacha kupembeleza mtoto, you know he's the only one. So what? We are men in the world. Mungu awabariki sana.